Ya pili tumekuja hapa ukiangalia tuko na maofisa wengine wa serikali, tuko na county security team, tuko na DCC, na tuko na watu ya public works, na tuko na contractor. Ni na madhumuni ya hii mkutano tulikuwa tumekuja kuangalia hii project ambao ni project ya kujegea maofisa wetu wa police nyumba za kuishi. Mnajua maofisa wetu wengi hawana mahali pazuri ya kuishi kwa sababu wao ni wengi lakini nyumba ni hamba ama ni kidogo. Lakini serikali imechukua msimamo ama mwelekeo kuhakikisha ya kwamba maofisa wetu pahali wote wapo wanapatiwa nafasi nzuri ya kuishi, wanajegewa nyumba nzuri, na hii ni moja ya zile projects ambazo zinaendelea kati ya mingi ambazo zinafanyika katika Kenya hii. Kwa Bungoma tunafuraha kwa sababu sasa maofisa wetu hii nyumba zikimalizika watapata pahali mzuri ya kuishi. Na nyumba tumezikagua ni nyumba mzuri na ni mingi kiasi. Kwa hivyo wale ambao watapata nafasi hiyo ya kuishi, najua hata motisha yao ya kazi itakuwa juu. Na tunajari welfare ya askari kwa sababu ile kazi wanafanya ya kupatiana security ni kazi gumu. Na afisa akilala pahali mzuri, hata wakati anaamka kwenda kazi anatoka akiwa na hiyo furaha na hiyo motivation. Project hii ilikuwa imestore mbeleni, lakini kupitia kwa presidential delivery unit na kamati yetu hii ya kuangalia mradi ya serikali, tukai fast track ama tukaisisimua. Na nashukuru ofisi ya rais kwa sababu ya kupatiana pesa ya kumaliza hii project. Saa hii hii project inagharimia itachukua milioni 43, na hiyo pesa yote imepatiana kwa contractor ndio amalize. Na ikimalizika hii nyumba iko na nyumba 50 ambayo inamaanisha kwamba maofisa 50 ambao wanakaa nje watakuja kukaa hapa. Na contractor ametuhakikishia ya kwamba kufikia Jumatatu hii project itakuwa imekamilika na itakuwa ready for commissioning.